Lakini ndio ukweli. Eh, so hizo hiyo alone. I mean, surely there is no political formation today in Kenya larger than the Hustler movement. Okay. There is no political formation. But hawa watu wengine sisi ambao tuko katika Hustler movement tumesema hatutaki ukabila. Ndio unaona tunasema sisi ukiona wale wabunge walikuwa hapa jana. Wabunge kutoka Pwani, kutoka Northeastern, kutoka Western, kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Central Kenya, kutoka kila sehemu ya Kenya walikuwa hapa jana. Okay. Kukifanywa mkutano ya ANC kwa mfano, chairman ni mtu ya Western, vice chairman, deputy party leader, secretary general, wao wenyewe walikuwa wanatuambia jana kwamba kila mtu pale ni wa kutoka jamii moja. Sasa kati yetu na wao, what are they doing? Unajua tofauti, kuna tofauti mkubwa Jalango kati ya sisi na wale. Sisi tunaamini kwa umoja ya Wakenya. Okay. Wao wanaamini kwamba ati lazima wewe Jalango uende utengeneze chama ya kabila yako, alafu uwe na kiongozi wa kabila yako. Alafu huyo kiongozi wa kabila yako na chama yako ya kabila yako mkuje muongee na mwingine wa chama yake na kabila lake. Hiyo ni Kenya imerudishwa nyuma. Hatuwezi kuwa pale. And that is why the difference between us and those people is like day and night. The only other party that we can talk of that has a national following and a national image is ODM. Zile zingine zote ni chama ya jamii bwana. So na lakini nunu za hapa na pale zinasema unapanda kufanya kazi na baba. Wacha kununu. Unapanda kufanya kazi na baba. Utawacha. Na ruma utawacha. Duru ati hapa na pale. Imekuwa kama ule mtu wa manyunyu ya hapa na pale. Ule wacha kazi. Hawezi fanya kazi na baba kwa nini? Mimi nataka ni. So fanye. Aje, nataka unisikize vizuri. Na kusikia. Kwani baba ametukuma? Hapana. Nataka unisikize vizuri. Mimi nimefanya kazi na hawa wangwana wote. Nimefanya kazi na baba. Nimefanya kazi na kina Musalia. Nimefanya kazi na rafiki yangu. Yale mimi nalenga wakati tumefanya kazi na rais, mimi nimekubaliana na yeye ya kwamba tuondoe siasa ya ukabila. Hatuwezi kuendesha siasa ya Kenya kwa mirengo ya kabila hii na kabila hii. Lazima tuweke Wakenya pamoja. Ndio sababu tulivunja vyama karibu 12 tukaunda Jubilee. Right? Hawa ndugu zetu hawa sasa ambao wanaitwa sijui ni Serela Coalition ama wanaitwa ni Serela. Hiyo coalition hiyo ya hawa. Hiyo hawa watu hawawezi kuunda chama ya kikabila kwa sababu kwa chama ya kitaifa, because they are tribalists. There is no way unaweza kumwambia mmoja wao ati aache chama yake ya kabila yake awe katika chama ya kitaifa. Hawezi kukubali, because in their mind they are tribal leaders. Wewe unanielewa kabisa? So mimi nitafanya kazi na viongozi wote yote Kenya ambaye yako na mawazo na mipango ya kitaifa ya kuunganisha wa Kenya, ya kushughulikia mambo na mahitaji ya na matakwa ya watu wa chini. Ndio tunasema hii mambo ya Hustler movement, my friend, ni kusema ya kwamba tunataka kila mtu Kenya awe na heshima na apate nafasi ya kufanya aidha biashara ama kufanya kazi. Ndio sisi wote tuchangie katika kulipa ushuru, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Hatuwezi kukubali ya kwamba kuna Wakenya, Kenya ya watu wa kujivunia na kuna Kenya ingine ya watu kuvumilia. Hapana. Na unajua shida ya Kenya ni kwamba kuna watu katika fikra na mipango yao ni kwamba ili lazima ili Jalango apate lazima Ruto akose, ama ili Ruto apate lazima Jalango akose. Ile inaitwa win lose. Sisi tunawaambia kuna mfumo mpya, wachaneni na win lose.
tuna ingine inaitwa win-win. Kwamba Mkialanga anaweza kapata na Ruto pia akapata, na kwamba mtu mdogo pale tukimsaidia mama mboga badala ya kupata shilingi 100 kila siku apate 500, pia atakuwa na uwezo ya kusonga mbele katika ile lada ya uchumi, na yule mtu ambaye yako juu pia atapata nafuu kwamba ako katika nchi ambayo kila mtu anajivunia. Wow. So that is where we are going, my friend. Yes. And I have kept away from public equipment as we try and manage this situation. This morning, yesterday, we met as with some members of parliament to encourage people. I know there is a lot of myth, there is a lot of rumor, you know, falsehood around the vaccination program. I want to tell every Kenyan, when you have an opportunity to be vaccinated, please take up that opportunity. Don't buy the story. Don't buy the rumor. Wewe ujadungwa. Tulikubaliana wakati tulikutana kama baraza la mawaziri chini ya uongozi wa rais, na tukasema ya kwamba hii vaccination chanjo ziweze kuendelea kwa mpango na taratibu. Na tulikubaliana ya kwamba wale kama mimi na wengine ambao wanaweza kukaa nyumbani wangoje. Wale ambao hawawezi kwa sababu shughuli zao, askari, polisi, madaktari, frontline workers, tuwapatie nafasi ya kwanza wa kupata hii chanjo ndio waweze kusaidia wale watu wengine. Na baadaye tukasema baada ya hawa walimu, wanafunzi, wale watu ambao wako katika situation ambayo inawaweka katika hali ya kuwa na watu wengi, wapatiwe nafasi ya kwanza. But do you think pale itakapofika nafasi ya sisi, mimi nitakuwa sasa umebaki na maasi la nyumba. Yes. Wow. So in just totality, do you think as a government you people have handled this pandemic well? I think judging by the results, judging by what has happened, I think we have done the best that could be done. Okay. I think the president has provided leadership, and the rest of government has done their bit and pulled together. And most importantly, the people of Kenya have been very cooperative.